si baraniso ba bere me capture iyo sasa it's water under the bridge okun kaka kupira lusimu siasa you don't personalize namu bora nandi ono de kama tore wa mwata kama ora bubika kheja kufunda bike ono so kholine fune na kono there's nothing personal eh no mwata mwata bubi nyali akufuna sike namaze kali kaliyo eh enyo munu na ho kama ho me 2022 kaba na yokole kas semu ambuke kole kas wa munyinyi kole kas ngefo beti conditions kipo fa no kuumia sana lakini tumechikasa tunafanya kazi ne kama na babu kusoma mama bali mulamwa umpera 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 ndiye jakolo malino li holari li abali kutaja umwiru aji male bange liyo si roma paulo ka andikira temteo aliba ana mure kwa ba ere banyala bela na kuna mwese rome rio ola bona tumsifu Yesu Kristo ola bona maina mure kwa Arusha chipita cho musa cha kuisisi na ndabuli sindwa kisabi kha buja huni. Aba wera ma khote kazi ho hira waje makombe. Ndwe tanga la ndwe. Aba na ma yalo ma hali bunga li bube no bunga li satan. So kusha ala huno. Eho mundu ka hakoma eho eho sila usa tu sawa sawa. Aku kusuwa ruha muhono na mkwa karabasini. Kisendi na musa kanda kilo. Lukendo ne hofu ya kwakala eh abasi na gani umanya anga holu bukusunota kwa kusima bali paka kuti kiti mu hano cha kwe akati ya musa anda kirewo ne gesa ku murwa ri kocha gabi hoje mali ku ngi sasa 2022 ulu mundu haule bieni mambo hii ingine yenye natembea mimi I don't want to get it but I want to say one thing this government and this nation we are all responsible. Na hausikubali hii taifa tena iruti enzi sakano. Kama mambo ni mbaya, polisi ni vizuri uweleze, watu hii mambo ni mbaya. Mtu asichukue sheria mikononi mwake, ya kwamba anaweza nyanyasa wengine, alafu sisi tuendelee kusema asante. We better speak it now, or you live in slavery forever. Hiyo ndiyo sisi tumesema. People who do not reason, people who do not appreciate dialogue. How ni watu ndio na resolve, ukita mataka kama hii nimetoka ingine governor. Na mwile kwa kapilisha wele yu. Bari huu vela siyasa. Esena wele patri dare, fada osha juu changewose. Mwambu ni kita matanga na uwele mwambu, nafasi ya wanasiyasa haiko. Uwela usanga waka wala professor sutakumuko. Nise sutakumuko no? Ninje ni khalas. Lakini wanasiyasa huti babu, saka jwa yuha. Baada ya kimiaka kitaruki na kirano, uhuja huna ni wanse kanyara kata. Nino ni mali nisa mbare. Palo isu horore wacha wajia wacha lili. Ase cha mwile kumakuwa kano mwana la mulia, umeka chumatatu, enyama chumaine, enyoni chumatano malo kore ya amirewa. Oma ya ono urumu secha luka nolono uroho ya sabi nulumunju. Malo kore ya amirewa. Ewa li ne tabi malayo. Ewa li ne tabu niyo haba na kusia alakuna. Ya anu ubeyo mwana wa mundu malo eche safari. Kimi akakira anoni okobol. No ino na mzori mukwasi alo merana ali asala msaka nenga sina. Sasa mwenye nuna ngandi salo rukuli likuwa mwe. Omundu wa chie safari. Nga yuka baada kimi akira anabe kolonga nerie baki mwe iya mwana angire. Eri kobole ngo eke sidiu. Eke sinio bala angire bati dibe. Omundu siru uki muju mwewe. Ma iba kutimanya balu uchie wenyo lange babano. Bale bebe nywe. Kobelo mseche kimi akira anoni akobole. Ba mwana angire kesi bati ilo mundu muju. E kesi ngene iwa hache wenye kula. E kuka ya kwe. Kuka ya kwe. Wana asifiwe? Wana asifiwe? Nebalo masabaha huko mako osika kwa mwewe silabuz. Oliba mara no raku mwono kulusa yori balibe. Mwenye ni nyaka lile sinye. Nye mwono mwono mwono. Kwa muna wera abali nga mwami wa mwenye, kwa mwenye nga hulira na aselono, landu usa, bere si mama mchane.